Lukap na Mudhingi, runinga hizi zimesheheni wanahabari shupavu watakao kuandalia habari ambazo zimesukwa zikaiva na wakupakulie ukiwa sebuleni mwako. So usijaribu kukaa mahali pengine, endelea kukaa hapa Lukap TV na Mudhingi TV upate habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Tukiendelea ni kwamba kaunti nne kutoka eneo la mlima Kenya zikiwemo Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru zitaunda muungano wa kiuchumi utakaosaidia kuleta maendeleo katika kambi zote nne za kisiasa za mlima Kenya mashariki. Akizungumza huko Embu, mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Waiguru alibainisha kuwa magavana hao waliafikiana kwamba kila kaunti itatambua mradi mmoja ambao utaungwa mkono na kaunti zote za mlima Kenya mashariki. Ni katika misa ya kutoa shukrani katika kaunti ya Embu ambapo baraza la magavana wakiongozwa na mwenyekiti wao Ann Waiguru walikongamana Jumapili kutoa shukrani zao kanisani kwa kusuluhisha mzozo uliokuwa umekita mizizi katika hatamu ya uongozi wa kaunti ya Meru chini yake gavana Kawira Mwangaza, akitaja umoja kama nguzo kuu ya kusuluhisha matatizo. Gavana wa Tharaka Nithi Mudhomi Njuki ameahidi kufanya kazi kwa pamoja na kaunti zote nne kupitia muungano huo wa kiuchumi ili kuimarisha uchumi wa eneo la mlima Kenya. So that we can grow the economy of Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi and Meru through what we call aggregation centers ama EPZ, special economic zones. Tunao vile Embu yalo ndeka factory ya makangamia. Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga have no business in doing that factory. Gavana wa Embu Sisili Mbarire aliwashukuru wanaseneti wa Embu na viongozi wengine waliochaguliwa katika kaunti hiyo kwa kusimama naye katika kazi yake. Let me thank the Embu County Assembly. You people have been so supportive to me and to the deputy governor and to the entire executive. I don't know what to do without your support. It did not matter nani alikuja kwa tia UTA, nore kuwa wakile na UTA, nore kuwa wakile na Babi, nore kuwa wakile independent, tamuturi wa mombo, nore kuwa wakile, nore kuwa ito wakile na kiyama kege, na kikenya, kiyama za wakarua, kwa shimua mosangi, kumakatikino. But these members of parliament have, the assembly have helped me pick my dream and vision, make it theirs, and they have been very supportive. Viongozi hao wana imani kuwa muungano huu wa kiuchumi utaleta mafanikio makubwa katika eneo la mlima Kenya na kusababisha maendeleo katika ngazi ya juu kuongezeka katika kaunti zote nne. Richerotich, runinga ya Lukap. Umoja huo wa mlima Kenya ndio unakamilisha jamvi la Lukap taarifa mchana wa leo. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuenzi runinga ya Lukap TV. Popote pale ulipo, tunashukuru sana leo kwa waelekezi wangu, kwa niaba ya waelekezi wangu Ian Mugambi, Jeff Astiba na mwelekezi wangu mkuu Paul Karioki. Hatuna la ziada ili